Yes, wadau. Leo nipo Chanika Buyuni, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Kama jinsi unavyoona hapo, mdau wangu nakuja na nyumba mpya, nyumba safi, nyumba yenye vyumba sita na public toilet mbili. Hii nyumba ina full wapangaji. Hii nyumba inapangishwa, mdau wangu, na inauzwa kwa bei ya milioni 35 tu. Hiyo iko full wapangaji hapo ndani. Kwa hiyo inauzwa kwa bei ya milioni 35 tu, mdau wangu, kama jinsi unavyoiona. Ni nyumba mpya, mdau wangu, na ina wapangaji kwa bei ya milioni 35. Mwenyewe amepata changamoto kidogo, ameamua kuuza nyumba yake kwa bei hiyo. Watu wengine ndani waweze kuiona. Yeah, mdau wangu, nyumba yenyewe ndio hii, humu ndo ndani, ina vyumba sita, ina public toilet mbili, yote ina wapangaji, mdau wangu, kwa bei ya milioni 35 tu. Unakuwa umejipatia nyumba hii safi kabisa, iko mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami, ipo Chanika Buyuni, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Yeah, hizo ndo public toilet, hizo ndo public toilet ziko mbili, mdau wangu, kama jinsi unavyoona mazingira yake ndo hayo. Ina full gypsum, ina umeme, iko full nyumba, mdau wangu, kwa bei ya milioni 35 tu. Unakuwa umejipatia nyumba hii safi kabisa, eneo lake kwa nje kama jinsi unavyoona, mdau, huku ndo nje. Yeah, huku ndo nje. Huku ndo nje, mdau wangu. Hii nyumba ina vyumba sita, mdau wangu, sio kubahatisha, iko mita chache kabisa kutoka barabara kubwa alami, ina full wapangaji ndani kwa bei hiyo ya milioni 35. Sio kukosa hii, mdau wangu, mwenyewe ambaye changamoto kidogo ameamua kuiuza kutokana na shida, kwa bei ya milioni 35 tu unakuwa umejipatia nyumba hii safi kabisa, mdau wangu. Hii ndio space kama jinsi unavyoiona, mdau wangu, hiyo ina full wapangaji, yaani ukija hapa ni kutoa pesa kukusanya kodi, mdau wangu, kwa bei ya milioni 35 tu unakuwa umejipatia nyumba hii. Ipo Chanika Buyuni, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Nyumba ina umeme, iko full wapangaji, ina public toilet mbili, mdau wangu. Nisikuchoshe, mdau wangu, nyumba yenyewe ndio hiyo kama jinsi unavyoiona. Kikubwa tuwasiliane kwa bei poa kabisa ya milioni 35, tuje tukukabidhi nyumba hii, mdau wangu. Wote mnakaribishwa.